Kamacho, swala lako nimekukubalia kabisa, nimekubali kabisa, ila nahitaji mwanaume ambaye anaweza kuingia na mimi kwenye mahusiano. Sitaki vya kupita huku kesho huko, sihitaji Kamacho. Alafu kitu kingine, si unajua sheria kuishi na mtoto wa mtu? Nenda nyumbani, kuna kaka yangu, peleka barua yote 9-10 Kamacho, kile kinyago chako nyumbani kwako sitaki kukiona. Unajua Lady Lee, acha nikwambie kitu kimoja. Acha nikusifu. Wewe ni mwanamke ambaye mwenye akili sana. Ni mwanamke ambaye unayetumia sana akili. Yaani hapo mimi naona hakuna ugumu wowote. Hilo swala unalolihitaji wewe mimi nilifanya. Mimi kwangu ni swala jepesi sana. Ni swala ambalo lipo ndani ya uwezo wangu. Ni swala ambalo siwezi kulishindwa kulifanya kamwe. Acha nikuondoe wasiwasi kuhusu yule kibelenge wa nyumbani. Ninavyonyanyua mguu hapa kuelekea nyumbani, na yeye ndo ananyanyua mguu nyumbani kuelekea nyumbani kwao. Kwanza yule mtoto mimi simpendi. Yule mtoto sijui ametokea mizimuni huko, nimemsifia tu. Ila mtoto mbaya. Yaani mtoto amekaa tu ovyo ovyo. Simpendi kabisa. Ila kuhusu swala la kaka yako, hilo ni jukumu langu. Mimi lazima nihakikishe nikuletee barua wewe. Uwe mke wangu wa ndoa halali. Yaani mke wangu wa ndoa ambaye unatakiwa kunipa vitu vitamu. Na mimi sitaruhusu hata kidogo machozi ya kutoke wewe. Yaani sitaruhusu. Nataka muda wote uoneshe tabasamu. Hata kama sehemu unahitaji kulia, nataka uwe unaonesha tabasamu. Tabasamu lako zuri. Kwa sababu mimi napenda muonekano wako. Yao yana ukweli ndani yake. So maneno tu. Na wajua ni kabisa hayo ni ya ukweli na yanatoka moyoni. Na mimi kama kawaida sitaki kuibaiba. Nataka nikubaganyue vizuri. Mimi si unanijua mzee hapa. Mambo hapa. Niko vizuri kwenye mambo haya. Sasa mimi nataka nione yale mambo niliyoyapata siku zile emergency. Sawa? Nataka niyapate sasa yakiwa live bila achenga. Mtoto unakashavu wewe. Kwanza unajua kucheka. Mtoto unajua kucheka. Ukicheka umecheka umenona. Basi sawa. Mimi naenda nyumbani. Nikifika nyumbani, yani nikifika tu naanza swala lako la kwanza. Haya maswala nataka nifanye hata double. Yani dabali, toa hili, weka hili, toa hili. Ndio ninavyotaka. Mtoto kwenye nyumba ya kifahari ya Kamacho. Basi sawa, tutaonana. Mimi nataka nilifanyie swala lako kazi. Sitaki nikuangushe. Tutaonana mama. Sawa bye. Haya. Nisikilize kwa makini wewe mwanamke, sawa? Na hili ninalolifanya leo, sawa? Uliweke akilini mwako. Sawa? Ukinyanyua mguu wako hapa kuondoka huko, sawa? Sitaki tena nikuone unarudi hapa katika nyumba yangu. Sawa? Alafu mimi najishangaa. Hivi mimi kwa jinsi nilivyo, kawe msamboi wangu, nilikuwa nimejichukuliaje mimi kukutongoza mwanamke kama wewe? Mwanamke ambaye mtu yoyote akikuona akutamani wala hahisi kwamba una muonekano wa kushawishi. Mwanamke umekaa mbele ujulikani, nyuma ujulikani, huko tu. Hivi mimi kweli itakuwa wewe uliniendea kwa mganga, ila sijajua kama umeniendea kwa mganga. Sasa nisikilize kwa makini ng'ombe wewe, mbwa wewe. Naomba unisikilize kwa makini. Ukitoa kamguu chako ukiondoka, sitaki nikuone tena, na nimekufukuza kwa mdomo wangu. Nataka uondoke, potea. Sitaki nikuone. Sitaki nikuone katika mgorofa wangu, mjengo wa kifahari, mjengo ambao nataka niishi na mwanamke ambaye mwanamume yoyote akimuona mitaani anamtamani. Sio wewe ng'ombe wewe. Nataka uondoke. Potea, usiniangalie mimi macho kama nini. Yaani niko serious na haya maneno, sio kwamba nabahatisha. Na yatoa katika moyo wangu. Moyo wangu ndo unazungumza. Hizi ni hisia. Sikutaki, sikuhitaji, na ndio maana nakwambia ondoka. Ondoka kwangu.
Usio unang'ang'ania, ondoka. Mimi muda mrefu ushaondoka. Nenda. Kutoka nitatoka. Sija kukatalia. Kutoka nimekuambia nitatoka. Ila jua kitu hichi, kwamba wewe kwenye maisha yako huwezi kuendelea bila mimi. Nenda mama. Nenda, niko radhi. Mimi sikuhitaji, sikupendi, sikuhitaji kabisa kukuona. Wewe sio mwanamke. Wewe nikikuona mimi kwanza nahisi kutapika. Naona kabisa nataka nitapike. Na kila ninavyozidi kuongea ninakuwa na hasira. Nitakufukuza kwa mbao. Nahisi unafanyaje? Natapika. Kwa hiyo, ngoja nikuulize swali. Kipindi tunaishi huko ndani, ulikuwa utapiki. Si ndo maana yake? Kipindi ulichoniona nipo kwa wazazi wangu, ulikuwa ujisikii chafuchefu? Naenda. Nimekwambia nakataa. Kwenda. Naenda. Ila jua kitu kimoja, utanikumbuka. Yaani mimi nikukumbuke wewe. Wewe umekuwa mama wa taifa. Umekuwa mama Samia wewe. Umekuwa mama Samia. Unakaa na mwanamke ambaye hajulikani mbele wala nyuma. Mwanamke gani wewe? Kitu usichokijua unapotoka wewe mimi naingiza goma ndani. Mimi ndo naitwa Kamacho professional. Bwana mipango, bwana kuyaseti. Sasa hapa niko huru. Yaani mimi itakuwa umenyooka tena. Ndio bwana. Karibu sana. Bwana Isa, shukrani sana. Sawa. Shukrani sana. Na kana ambavyo nimejitambulisha awali, na yote ambayo tumeyazungumza awali, kutokana na ukalimu wako ukasema maneno haya yakatishe kwanza kidogo, uanzishe kidogo na kadua hapa. Na mimi nizungumze kitu kimoja. Isa, hapo nyumbani mkanywa ni wakalimu sana. Sisi ndo kawaida yetu, tunajua sisi tumekulia kwenye mazingira ya dini bwana. Yaani huu ni muendelezo wa kizazi na kizazi. Ni muendelezo wazazi wetu ndo wametulea hivi. Kwa hiyo jisikie tu amani. Na mimi niseme kitu kimoja. Mengi nishazungumza hapo awali. Sasa lakini ndugu yangu kasema ngojea kwanza tukatishe maongezi, tuweke nukta. Tuende kwanza kwenye kadua kidogo hapa. Ndio. Kasadaka kidogo. Tupate ili tuweze kuendelea. Sasa mimi naomba tu niingie kwenye pointi moja nikukabidhi mzigo. Na mengi tumeyaongea. Sasa mimi nimeagizwa, sio nimetoka wapi, wote tumeyaongea ndugu yangu. Ndio. Tuje kwenye point hapa. Sasa mzigo wetu ni huu hapa. Naam. Na nizungumze kitu kimoja. Hautakuja kujuta kwenye familia yenu kumuongeza yule kijana. Maana kalelewa katika maadili. Ana nidhamu, anathamini wakubwa. Si umeelewa? Anaheshimu watoto. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa upande fulani akija kuongezeka katika familia yenu, kuna namna ambavyo anakuja kuiheshimisha familia na yeye anapata heshima kutokana na namna ambavyo nimeona mazingira hapo nyumbani. Maana hata binti anayetokea hapo atakuwa mwenye maadili yake kabisa. Inaonekana uko vizuri sana. Sasa mimi niseme tu kwamba kuchukua hii barua sio kwamba ndo nimemuuza mwanangu. Ndio. Mumchukue hapa mwanangu muende naye huko, mwanze mumpige migumi huko. Mfumue mateke arudi hapa amevimba. Sitawaelewa. Kaka, nikutoa wasiwasi. Wewe kijana kama mimi, sio umpata zamana kumwozesha nani binti yako. Kwa kifupi, Bustani Eden ni Tanzania. Huko sio Sudan.
Sema watu wanapigana ngumi kila siku. Unasema? Kwa hiyo nisikilize sasa. Tena kijana yule ni mstaarabu. Mtoto wako anavyotoka hapa anaingia katika bustani ya Eden. Anaenda kufurahia matunda na upepo wa bustani hiyo, namna gani maisha yanasonga vizuri. Na nikuhakikishie kitu kimoja. Ikitokea kubwa dogo kabla lijafika hapa, mimi nitakuwa nimeshamaliza na nimeweka sawa. Haya. Una maneno mazuri wewe. Ila vile vile toa barua yako hii. Kama ndo umemaliza, mjamaliza hapa. Hapa mjamaliza. Nisikilize kaka. Kwa sababu wanasema hivi, vizuri jaja taratibu. Haya sawa, nashukuru. Haya basi mimi nisikae sana mpaka fika hatua hapa nikanyanyuka huko nikuta nimeliwa na mchwa. Acha mimi nifanye kwenda hivi. Ngoja na cha jioni. Ngoja na cha jioni. Utaniwa kwa hizo raja. Acha mimi niende. Haya. Asante sana. Haya. Gwendo hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nimefurahi sana kukuona wewe ndugu yangu. Unaonekana una kafuraha. Kaka kweli na furaha kabisa. Taifa Stars ina uwezo wa kufanya makubwa mbele ya Morocco kabisa. Makosa refa sisi kutukaba. Kwa tunachukua point 3 na tunapita sisi. Kabisa, wewe uko sahihi. Na ndio maana ile mechi kama ingelikuwa hakuna refa, mimi nadhani ile mechi tungeshinda kwa sababu tumecheza rafu sana. Sasa usiseme hivyo. Yaani wewe mpaka sasa hivi maki ni Morocco, sasa Tanzania sema nani? Lakini tusiongee sana mengi. Haya ndo mambo yale, jamaa ameenda kuazima jogoo, amefika sema ameweza kupiga story, amkuja mtu ameazima jogoo, wamesaidia kukimbiza, amekamata. Mwisho wa muda na mimi nikuja kuazima jogoo. Jogoo tumempa yule. Sio umeelewa? Twende kwenye point. Ipo hivi kaka. Kuliko nituma mimi nimeenda. Wow. Good. Lakini siku zote wali wa kushiba unaonekana kwenye sinia. Kabisa, uko sahihi. Nimeingia tu kwenye ile nyumba, namna ambavyo wamenipokea. Namna ambavyo nazungumza, nikajibisa moja kwa moja kijana kweli kaona. Wewe umesikia, nikwambie kitu kimoja. Ndiyo. Kitu nilichokifanya mimi ni sahihi kabisa. Na ndio maana nikajiuliza, katika Songea hii, Ruvuma hii, nimtafute mtu gani muhimu ili akipeleka ujumbe wangu utafika na utarudi vizuri. Nikasema ni Bwana Kindege. Nikasema ndugu yangu Kindege, ili swala analimaliza, ili swala linaisha kabisa. Umetisha sana ndugu. Na hujakosea. Umetisha sana. Na maneno yale ambayo nimezesha sikuzidisha hata nukta, ili nione je, nguvu ya yale maneno yake anaweza kuifanya familia ile ikakubali ombi lako. Kaka, maneno unayo. Maneno unayo. Umekubaliwa kwa mikono miwili, umepokelewa na umeambiwa uende muda na saa. Cha msingi kufuata taratibu, tumalize kila kitu kiende sawa. Lakini swala la kitu ambacho tumeendea, wamekubali, binti kakubali, na wao pia wamefanyaje? Wamekubali. Jambo hili ulilofanya. Hili jambo ulilofanya ni jambo kubwa na ni jambo muhimu sana katika maisha yangu. Sawa? Na ndio maana vijana kama sisi lazima tuoe, lazima tuchukue. Huwezi kuitwa baba mjengo wakati hauna mke. Na cha kuongezea niseme kitu kimoja. Unajua kitu ambacho umekifanya wewe, kwa sisi vijana ambao tuna umri kama kwako, tuna mengi ya kujifunza kwako. Kabisa. Na ukianza kuishi ndani ya ndoa au ndani ukiwa na mwenza wako, utaendelea kujifunza zaidi, kwa sababu wewe utakuwa uishi tena kama vijana wengine ambao wanaishi mtaani. Kabisa. Kwa hiyo kaka, tulia. Mambo mazuri hayahitaji ala. Sasa hapa nilichogundua pale, tuseme ni TBC, ukweli na uhakika, sio Azam TV burudani kwa wote. Kaka pale TBC kaka umechagua. Mimi acha niendelee kukudondoshea maua yako. Ndiyo. Wewe ndugu yangu ni mtu hatari sana. Na katika hili jambo ulilolifanya, nataka nikuahidi kazawadi. Kazawadi kamoja nikupatie ili ndugu yangu uonekane kabisa mimi nimefanya jambo la muhimu kwako. Hauwezi kufanya jambo la muhimu kwangu hapo mimi nisikufanyia jambo la muhimu. Na kwa sasa hii mimi ndugu yangu nikuahidi tu. Klipu hii lazima nihakikishe wewe nikununulia ndege. Ununulie ndege. Kwa bwana baki na furaha hapa, endelea kufurahi, endelea kuenjoy. Usianza kunifunga. Baba, Kindege, umetisha sana lakini. Umetisha sana baba. Na mwaka uwe lazima ufight, lazima utoboe baba. Umetisha sana.
mwanamke masikini ukipata hela usilale naye. Unajua Kuvina, katika hili goma nataka ushike wewe verse namba 2, uingizie sauti ya kike ile. Usilale naye. Yaani ulegeze sauti, mtoto wewe na sauti nyololo kwa sababu unajua wewe una sauti nyololo yani. Alafu unajua saiba yangu sana. Unajua kitu chochote kinachonikuta mimi, kitu chochote ninachokipata mimi, lazima nikushirikishe wewe. Unajua mimi ndugu yako umri huu umeenda. Kama unavyoniona, madevu haya na umri unazidi kusonga. Na kama unavyojua tena kanuni zetu za Kiislamu, kanuni zetu za kidini zinasema mwanaume kama umefikia wakati wa kupevuka, inabidi utafute mwanamke ambaye atakaye kufanya atoe matatizo yako, atoe purukushani zako. Sawa? Mimi sasa hivi nimeleta goma jipya. Goma la zamani nimelichoka, nimeleta goma jipya. Yani inamaanisha hiyo ngoma gani? Yani siku hizi ushakuwa msanii wa singeli au msanii gani? Kwa sababu kama ni msanii sema na kama mimi naweza nikawa meneja yako au sio? Nikakuingiza studio, nikakuingiza Konde Gang, WCB, naweza nikawa meneja nikakuingiza studio yote unayotaka. Kabisa. Nikasimamia na muziki ukasonga ndani, ukasonga mbele. Mimi ndugu yangu nimepata mwanamke. Nimepata mwanamke na hata hivyo nimefanya kitu ambacho muhimu, yani ni muhimu sana. Samahani kwa sababu sijakushirikisha kwenye hili jambo la umuhimu, ila ndo nakushirikisha. Na barua nimeshapeleka. Yani yule siku sio nyingi namchukua na muoa kabisa na kuwa mke halali. Ni mtoto mmoja hivi amazing, mtoto mmoja hivi mwenye shape lake, mtoto mmoja hivi. Yule sijamtoa sasa India. Yule nimemtoa moja kwa moja kwa watu wa shepu Uturuki. Okay, kama barua umepeleka, mle ndani ya barua uliweka hela? Unauliza hela? Mimi mtaalamu wa bingwa wa hela. Nimetia hela ya kutosha. Uliweka shilingi ngapi? 200,000. 200,000? Jambo usilolijua kama usikuagiza, jambo usilolijua kama usikuagiza. Naona kama unanitumia vimeseji. Sio meseji. Unanitisha, sikiliza. Wewe umeanza unaimba. Na mimi naimba. Mimi sitishiki na mapigo ya nguruwe kwa sababu nguruwe aliwi, ila kuna watu wanaforce kumla. Mimi sitishiki na mapigo ya nguruwe. Eti masteki yake mimi nikamtamani. Hapana. Mimi nimetumia akili. Kichwa changu kimefanya kazi sana kumchukua yule mtoto. Yule mtoto siku wewe mwenyewe ukimuona utamtamani wewe, kwa kutamani watoto wa wenzako. Niambie kitu kimoja, nikuulize swali moja. Kwa hiyo barua ushapeleka nini mtoto uhakika? Barua nimeshapeleka mtoto uhakika. Chuma kimenasa. Au sio? Sawa. Sasa mwanangu unajua nini? Mimi ngoja nikahesabu hela. Mimi naenda nyumbani kuhesabu hela. Mzo madili. Kama kawa. Yani wangekujua wewe vizuri akili zako, wasingekuwa wanakupa madili wangekuwa wananipa mimi, kwa sababu mimi ndo mtu mwenye akili timamu. Kwanza wewe mtu yoyote kikuona anajua kabisa huyu akili hana. Huyu sifuri huyu. Ila ndo hivyo tu. Watu hawajui, lakini wangekuwa wanajua bwana, wangekuwa wanatafuta watu kama sisi, watu wenye wazi. Faniangalie. Raspi kama kawaida. Oi. Kwa kutulia. Au sio? Kama kawaida. Mwanangu mimi ninachopenda kufanya kazi na wewe, mko serious. Sijui umeelewa vizuri. Baba umecheza kama baba. Umejifanya baba mdogo. Umejifanya kaka. Na jamaa amekaa. Cheupe dawa kimekaa. Cheupe dawa kimeleta barua, kikajua kwamba wewe ndio baba yake huyu. Nimekichezesha maneno ujue. Pale mwanangu nimemchana, nimwambia oya sikia. Nilipokuwa mnatoa barua hapa hajamaliza. Ready. Mama hili unaliona kama lipole kumbe lifisadi. Bwana huyu hata ukitaka abubujike machozi, mwambie bwana lia, analia. Na katika watu ambao wanakubali kufanya nao kazi kama watoto wa kike, pamoja na huyu anamkodi hadi kwenye misiba kulia. Yaani kama wewe umefiwa hauna ndugu wa kulia, watu wote makauzi wamekuja. Sasa unamkodi huyo, analia, anadondosha chozi, yuko vizuri. Kwa maana mwanangu mimi nimefanikisha zoezi. Zoezi nimefanikisha. Mambo ya mikwanja. Baba, kwa mwanangu cheupe dawa kimekuja kimetoa nini, kinajua wewe ndio baba mtoto. Sasa mwanangu sikiliza, shikeni kwanza hii hapo. Sasa fanyeni kitu kimoja, hiyo mkapigie kama chai. Au sio? Kama chai supu nini, kuangalia mpira. Alafu mtafika huko tutagawana sasa. Nikienda kuzihesabu. Kama kawaida. Wewe wapi hapa? Bwana mimi hapa home
Mimi naenda home hapa. Umeelewa sasa wewe, baadaye tuje utudhulumu uone. Pamoja. Dade. Pamoja bwana. Haina no. Unajua mimi nafurahi sana kufanya biashara. Na katika mishe zangu zote ninazozifanya, yani michongo ambayo haina mbambamba, mimi nifanya biashara hiyo waga nakubali. Yani hatujawahi kupeana zile kalenda. Huwa na enjoy sana. Nizidi wewe rafiki yangu. Yaani mishe zako wewe, nazikubali kinyongo. Yaani umenyoka, yaani na mimi kikubwa tu kwamba mimi sina mbambamba. Wewe unachukuliaje kwanza? Unachukuliaje? Wewe umeona wanawake wote hamna wa kutembea nao, umeona wake za watu unakaa unasimama nao, unawatongoza au sio? Wewe usinichukulie poa, sawa? Mimi unitishi, au unitishi kwa hivyo ulivyo. Wewe kolo tu. Oya wewe. Nini? Wewe chizi. Wewe sikia kwa kitu usinitishe, sawa? Huyu mke wangu, sawa? Nimepeleka barua na nataka nikaoe. Wewe unasimama naye vipi leo hadharani unanitisha na mavazi yako? Unanitisha kwa sababu unavaa hivyo? Mimi usinitishe na hizo mbavu, mimi nakuweza. Wewe unijui mimi? Wewe unijui mimi? Mimi nimeleta barua kwenu ujue, usinichukulie poa. Wewe sikia kama wewe mwanamke unamshawishi, ngoja nikuoneshe leo kama mimi nani. Mimi unaniweza. Mimi nakuweza wewe nani? Wewe nani bwana? Wako nitakuzima. Wewe nani unanitisha unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Mimi baridi tu. Mimi mweupe. Mimi mwenyewe nakuweza wewe. Wewe nani? Wewe kolo tu. Unanitisha. Au nifanye tu. Mbona unanitisha? Unanitisha. Wewe poa. Usinitishe mimi na kukuitia jeshi la taifa wewe. Nenda kukuitia mwanangu anaitwa Kuvina. Sikia, utakuja kumsoma vizuri huyo mbadi. Huyo mbadi usinitishe. Usinitishe. Wewe ngoja kama Jua watu wako mimi ndakuja kuharibu. Lasi nisubiri.